Machoka. Sana customer.
kupitia huku.
kame ola moto. Tiene. Thank you.
Thank you.
Inazuia kio yako ya ndani na ya nje kupasuka. Karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Aina haja my sister my brother ati simu yako ipasuke kio cha ndani na sisi wenyewe tuko mahali hapa. Karibia customer tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Na ukiwa simu yako inapasuka kidogo Go.
Yakumi,
customer. Tuweza kuwekea hii. Tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia karibia customer uweze kupata screen. Thank you.
Mapenzi yako nisiangamie. Nimetambua ya kwamba jioni ya leo mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, unisamehe na unipe kazi kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu, unioshe na unifanye niwe mtakatifu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha mwana kondoo na ufungua moyo wangu jioni ya leo na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana. Katika jina kule Bwana Yesu, Mungu Baba ni Mungu na kumi. That's the mighty and everlasting Father. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you so much because of this wonderful time. This wonderful act of fellowship that you are having your people. We love you so much. You also love them even much more. That's why today you extend the love for them. And all of you. The upper to elect them, but that no body should perish. Let the mighty Father to recover to their senses. Let the mighty Father to separate from sin. Let the mighty Father to pursue righteousness.
Thank you.
Memory card, check, and the battery is assembled.